prismatic. Yep. Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako pendwa Maila TV, na mfuatiliaji wa kipindi cha ufundi ndio hadhina yangu, kipindi cha office machine maintenance, office equipment. Na leo ninakuletea developer unit ya 2520. Hii ni developer unit. Kama unavyoona, kushefungua sana. Hii ni sehemu ya gear. Kama unavyoiona, hapa tuna developer mbili. Zote ni za 2025 developer unit. Developer unit. Hii ni unit inayofanya kazi ya kuchaji. Kama unavyoona mtazamaji na mfuatiliaji, hii ni developer unit. Kazi yake kubwa ndio inafanya kazi ya kuchaji, mpaka unaona maandishi yanatokea kwenye karatasi yako. Hapo unakuja kuona karatasi inatoka hivi, imeandikwa. Kazi kubwa ya hii developer unit ni kuchaji. Unaweza kukutana na mashine 2520 ama 2016, 2018, 2420, 2525, etc. Ikawa inapausha kwa kiasi kikubwa. Kuna vitu viwili: either laser scanner ikawa chafu, lakini pia kubwa zaidi huwa ni hizi developer unit. Na kubwa zaidi kwenye developer unit hapa tunaangalia magnetic roller. Hii ndio magnetic roller kama unavyoiona mtazamaji na mfuatiliaji. Hii ni magnetic roller. Kazi kubwa magnetic roller ndio kuchaji ili uweze kupata maandishi. Hii ndio inayochaji. Napoweka kopi yako juu, ikipigwa picha na laser scanner, mawasiliano moja kwa moja yanapeleka kwenye magnetic roller, inapokea na kwenye gram unit, then inakuja kutoa maandishi. Hii ni magnetic roller. Tunaiangalia magnetic hii. Ukitazama vizuri hii magnetic, unaiona kama, ukitazama vizuri sana hapa ninapasugua, ukipangalia vizuri unaona kama ina mikwaruzo, tofauti kabisa na aina hii ya magnetic. Unaona kama hii magnetic hii iko vizuri zaidi. Ukifanya hivi mtazamaji, unaiona, unaiona ilivyo, haina mikwaruzo. Hii unaona njano tunaita spencer. Hizi ni lola ama ni bearing zinazo ipa support magnetic, ili inapokuwa inazunguruka kwa mtindo huu, inapokuwa inazunguruka kwa mtindo huu, wanajaribu kuizungurusha kwa mtindo huu isiwe na yumba. Maana ikiyumba inasababisha karatasi, hata picha inayopigwa kwenye zile maandishi yako yakitoka lazima atoke ameyumba, na hii kwa sababu ya hizi spencer hizi. Kwa nakufa kwake ukichezesha hivi unakuta inalegea, lakini naona hii iko vizuri, maana yake ni spencer ambayo iko inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunachoangalia hapa kubwa zaidi, kwa hiyo unapokutana na mashine 2520 na mashine ambazo nimezitaja hapo awali, ukikuta mashine inapausha ama inaweza kuwa inatoa kama mawingu, moja kwa moja utakimbilia kwenye
developer unity, na sana sana utakuja kukimbilia developer unity, utakuja kukimbilia kwenye magnetic roller. Hii magnetic roller huwezi kusema ni mbovu, lakini tu kwamba tayari inaelekea kuisha, na ndio maana unaona inakuwa na changamoto kama hizi hapo. Hata ngifanya hivi, unaona ina bado haiko sawa, ina kama vipele vipele. Mimi ninaoshika hapa naona vipele. Kwa hiyo tunajaribu kucheki na hizi magnetic. Tunatoa magnetic ya hapa, tutaweka hapa, na tutatoa ya hapa, tutaweka hapa, ili tukacheki mashine yetu inafanyaje. Lakini kubwa zaidi, huu ndio mfumo mzima wa photocopy kwenye upande wa charging, na mpaka unayaona maandishi kama hivi yanatoka, manake kazi kubwa inafanywa na magnetic system, magnetic roller ama developer unity. Kwa hii developer unity unaweza kaangalia huko ndani, unaona wino kama unavyoona, huo ni wino. Huu ni wino ambao unatoka kwenye container la wino ambao unakuwa unadondoka. Kwa hii ni kama reserve. Hii ni kama reserve ya wino ya photocopy, yani kama unavyokuwa na gari alafu unakuwa na mafuta ya reserve, na kuna tanki ambayo lina mafuta unatumia, alafu inaweza kaisha ukasema ngoja nitumie reserve. Hivi ndio jinsi ambavyo hii mashine, hii developer unity inafanya hiyo kazi. Kunakuwa na wino ndani. Huu wino unatoka kwenye container, chupa, container la wino la photocopy yako yoyote, lakini sana sana ni 25-20, ni sana sana ni Canon. Mara nyingi zinakuwa hazitumii developer powder. Kwa hii inatumia developer unit kama hivi, na huu ni wino ambao unatoka kwenye chupa la wino, unadondokea humu ndani kidogo kidogo. Kwa hiyo unakuta ule wino umekwisha, lakini tayari humu ndani kuna wino. Na hivyo ndio maana unaweza kukuta unatoa container ya wino kwenye ile Canon yako pale, unaitoa, lakini bado photocopy inaendelea kufanya kazi, na una printi na unatoa photocopy kama kawaida. Afu unajiuliza kwamba mbona nimetoa container la wino lakini bado wino unafanya, bado wino unafanya, bado bado nani photocopy inaendelea kufanya kazi. Why? Wino unatoa wapi? Basi wino unatoa kwenye hii developer unit. Hii ndio reserve ya Canon IR, na hii ndio advantage kubwa ya mashine za Canon yoyote ile. Canon hii ndio die tofauti na mashine kama hii. Hii ni Kyocera. Hii Kyocera unaweza kukuta ina developer powder. So faida nyingine ya faida nyingine licha ya hii reserve wino, lakini faida nyingine ya Canon, faida nyingine ya Canon IR ni kwamba unaweza ukarudisha wino ambao ni waste toner, na ukauweka kwenye chupa container ya wino, na bado mashine ikafanya kazi na kiasi chochote kile, tofauti na mashine kama Kyocera. Hauwezi ukachukua wino ambao umekuwa rejected, yani wino ambao umekuwa waste, alafu kaudisha kwenye chupa ya wino ule, alafu kafanyia kazi. Manake kuna vitu vingi sana ambavyo utaviua. Kuna vitu vingi sana ambavyo utaviua tofauti na Canon. Canon uzuri wake, na ni uzuri wa Canon ni kwamba anatumia mtu yoyote na mtu wa hali yoyote ile chini bila kuangalia. Na unaona hii, manake mpaka wino ukiisha kwenye chupa hapa kunakuwa kumejaa wino mwingi sana, ambapo unaweza kufanya kazi ukatoa hata zaidi ya limu, zaidi hata ya katoni mbili, kwa maana ya limu 10 ukatoa bila kuwepo na chupa ya wino ndani ya ile mashine, kwa sababu unatumia hii reserve ama container ya pili ya wino ambao ni developer unit. Kama unavyoona mtazamaji, huu ni wino ambao ni wino safi kabisa, ni wino ambao ni msafi. Sasa huu wino unaweza ukauchukua ukarudisha kwenye chupa ukaendelea, ili hapo kawa na jia taratibu. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Maila TV, hii ni ufundi ndio hazina yangu,
na hii ni office machine maintenance OMM ama office equipment. Mnavoona jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunafunga mashine and then tutakwenda nitakuonyesha namna jinsi ambavyo unaweza kutoa chupa ya wino alafu bado mashine ikafanya kazi ili uweze kuamini kwamba wino ambao unakuwa humu ndio huo unatumika tena kuendeleza ufanyaji kazi wa hiyo mashine. Asante, karibu, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Maila TV online. Karibu. Mtazamaji sasa na mfuatiliaji wa ufundi ndo hazina yangu, office machine maintenance. Tunajaribu kupanga sasa hizi gia ili tuweze kurudisha mashine yetu. Kama unavyoona hii, tuna unachotakiwa kuwa makini na kila gia ambapo sehemu umeitoa. Hii gia namba 2 tutaingiza hapa. Ukiona haingii, basi tunajaribu kuinua hivi, kwa maana yake imeingia. Sawa, tukuje gia namba 3 hivyo. Gia ni hizi hapa. Tazamaji, ona, hii unaweza utakuja utaingiza hapa, itakuwa imekaa hapo. Sawa, kuja gamba hivyo. Hii sasa utakuja utaipa hivi, manake ukifanya hivi hii itakuwa imekaa, tutakuwa tumeipatia kukaa kwenye njia zake. Unachotakiwa kuwa makini sana unapokuwa una seti hizi gia, ili gia zote ziwe zimekaa kwenye migongo yake. Kama unavyoona gia zote zimekaa kwenye migongo yake. Tazamaji, naona gia hii imekaa kwenye mgongo wake. Hii imekaa kwenye mgongo wake. Hii imekaa kwenye mgongo. Hii imekaa kwenye mgongo. Unaona? Hii imekaa kwenye mgongo. Kwa maana yake gear yetu hapa iko safe. Hata kama tukipachika kwenye DV yetu hapa, maana yake hatutaathiri gear yoyote kati ya hapa. Unaona? Kama inazunguruka vizuri. Njoo tucheki jinsi ambavyo unaweza kaingiza kwenye ndivu yetu hapa. Tutakiwa kuwa makini tu. Hii ndio sehemu ambayo gia itaingia. Kwa manake unachotakiwa kuangalia ni kwamba kufata, unaona hapa unajaribu kucheki na hizi njia kwanza za screw, ambayo njia hii kati ya hii na hii. Kwa maana yake tukija hii gia kusema unakuja kuiweka hivi, tutakuwa tumeipatia. Kwa maana yake gia itakuja itaingia hivi, itaingia hivi, gia yetu itakuwa imeingia vizuri kabisa kama unavyoiona, mtazamaji, fuatiliaji. Mtazamaji, mfuatiliaji wa Maila TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kama una chochote kinakutatiza, basi ncheki. Ukicomment tu hapo, maana kimoja kwa moja nitakuwa nimekupata. Kama hivyo, gia tayari imeingia fresh. Yaani hutumii nguvu, hakikisha unatumia tu akili zinakuwa nyingi kuliko nguvu. Kwa maana hapa gia tukifanya hivi, unaona inazunguruka vizuri kabisa. Gia zinazunguruka vizuri. Unaona? Unaona? Kama hivyo. Unaona? Spencer. Unaona? Hey. Tutukafunge. Tutukafunge screw. Tuone. Tufunge skuru zetu zote.
Siache hata screw moja. Njoo pamoja. Tufunge. Tufunge sehemu zote ambazo zinatakiwa kufunga. Kuna moja, mbili, tatu. Okay, let's go. Tumemaliza mtazamaji, unajua unachukua funiko wa juu na njia zake hizo kama unavyoziona hizi. Hii na hii kuna njia zake, unaona hapo pembe hapo. Kwa hiyo na insert njia. Funga vizuri kama hivi. Bali funga screw. Funga screw nyingine hapa. Kumbuka tu mtazamaji, hichi ni kipindi maalum, na kuletea kipindi hichi kwenye channel hii kijana mwenzangu Sky Mbani, kwa kutegemea ajira. Jaribu kujifunza kutumia njia hizi kwa upendo mkubwa kabisa kijana mwenzangu, na kuletea nafasi hii ili uweze kujua jinsi ya utengenezaji wa mashine. Utajua kwa mara moja naamini, lakini kama ni mfuatiliaji wa channel hii, kuna clip nyingi ambazo nimeziposti from the beginning. Unaweza kaanza, usiogope. Funga mtazamaji, hichi kibati unaweza kakiona ni kidogo sana na ukahisi kwamba hakina maana yoyote umdani, lakini umefunga unit yako kama jinsi ilivyo developer unit, kama jinsi ambavyo unaiona. Lakini bila hiki kibati bado hii developer haiwezi kuwa kamili, kwa sababu hii ndio inayokwenda kupeleka mawasiliano. Unapokwenda kuingiza kwenye mashine hii, ndio inakwenda kupeleka mawasiliano moja kwa moja, kuamini kabisa kwamba mashine itambue kwamba kuna kitu kinaitwa developer unit na kuna kitu ambacho kinatakiwa kiwe charging ili copy iweze kutoka. Yani hichi kibati. Kibati hichi kinakaa hapa kama unavyoona, kina njia yake kabisa. Unaona mtazamaji? Naona hapo. Kwa hichi kibati kinakuja kinakaa hapa. Kwa hiyo katika kufungua fungua kwako, hakikisha kabisa hichi kibati kinafanya kinakaa kama jinsi ambavyo umekikuta. Kinakaa vizuri kama unavyoona. Unaona kimefiti. Na huku inakuja kuwa hivi, kwa hiyo manake itakwenda kuconnect pale top. Hii sasa ndio inaleta mawasiliano moja kwa moja kwenye mashine. Hii ndio kama charging yake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unaweza kaingiza kwenye mashine afu mashine ikakwambia kwamba haitambui kama kuna developer unit, ni kwa sababu hichi kibati utakuwa moja kiweka kwenye position yake. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Maira TV, tumemaliza kufunga devo yetu. Zote mbili tumezimaliza kama unavyoziona mtazamaji, hizi hapa kama unavyoona mtazamaji, hizi hapa developer unit zimekwisha kamilika. Mtazamaji na mfuatiliaji, wa ufundi ndio hazina yangu. Hizi ndio developer unit na hii ndio magnetic roller.
Tayari tumekwisha zifunga zote kwa pamoja. Zimekamilika. Tayari kwa ajili ya matumizi, kwenda kufunga kwenye mashine tu hapa, na mashine lazima itafanya kazi. Kama nilivyokuambia mtazamaji, hii ndio developer unit ya 2520. Ziona 25 20 25 25, ni series. Uziona mtazamaji. Mtazamaji, usiache kusubscribe, comment na kulike. Kama una chochote unaweza kaniandikia hapo chini. Na mashine yote nakutatiza, ni check. Andika comment tu hapo, nitakufuata inbox. Andika namba yako ya simu, nitakucheki hapo. Kama kuna tatizo lolote nakutatiza, basi tujaribu kulisolve. Kumbuka mtazamaji, hakuna fundi aliyokamilika. Hakuna fundi aliyokamilika, hakuna fundi aliyokamili. Kuna vitu ambavyo unaweza kukushinda mimi nikakiweza, kuna vitu ambavyo unaweza nikakiweza mimi wewe kukushinda. Ni vyema tukajenga idea, tukafanya vitu kwa pamoja. Huu ndio mwisho wa mashine hii. Prismatic.